Rais William Ruto tayari hapo jana aliweza kuondoka kuelekea nchini Marekani kwa minajili ya ziara yake ya siku tatu. Karibu hapa kwenye TND kituo namba 1 ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Jina langu mimi ni Omache, na mtazamaji wa TND, rasmi unafahamu kwamba Rais William Ruto alielekea Marekani kuanzia hapo jana usiku, ambapo anatarajiwa kuja kuwasili pale saa 10:30 saa ya Afrika Mashariki, ambayo ni saa 11:30 asubuhi ya Marekani, na atakuwa anakuja kupokelewa na ndani wake pale, kisha baadaye kupewa briefing kwenye hotel ambayo atakuwa ama imetengwa rasmi kwa rais, na kisha baadaye kuja kutubia kuhusu uhuru mahali pale Atlanta. Taarifa zaidi nitakuwa nakupasha. Tazama hizi picha. Tayari Dennis Itumbi na baadhi ya viongozi wengine wamewasili pale kuja kumlaki Rais William Ruto. Kupitia hii hapa picha yake Dennis Itumbi akionyesha area ama eneo ambalo yuko, Atlanta Financial Center. Nitakuwa nakupasha zaidi. Subscribe.